watu wa motoni, hali yao ni mbovu ibadallah, bali baina yao wachukiana, hawapendani ndani ya moto wa jahannam kwa ile adhabu kali itakayowapata. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, kila kundi likiingia watawalaani wenzao walioingia kabla yao. Hatta idha daraku fiha jami'a, watakapokuwa wamekusanyika wote ndani ya moto wa jahannam, qalat ukhrahum liulahum rabbana haulai yadalluna faatihim adhaban dhifan minan nar, wakishaingia ndani ya moto wa jahannam wale waliokuja baadaye watakuwa ni wenye kuwaambia wale waliokuja mwanzo, ya rabbi, hawa ndio wamekuwa sababu ya kutupoteza sisi, basi waadhibu adhabu kali maradufu kuliko ile unaotuadhibu sisi ya Allah. Qala likullin dhifun walakin la ta'lamun, kila mmoja ataadhibiwa adhabu kali yake lakini nyie hamjui. Waqalat ulahum liukhrahum fama kana lakum alaina min fadl fadhuqu aladhaba bima kuntum taksibun, na wale wa mwanzo wakiwaona wenzao wa walani watawajibu na kuwaambia, je, nyinyi mna fadhila gani juu yetu? Onjeni adhabu kama tunavyoionja sisi kwa yale mliyokuwa mkiyatuma na mkiyafanya duniani. Ibadallah, waishi na dhiki ndani ya moto wa jahannam. Wale marafiki katika huu ulimwengu waliokuwa wapendana katika maasiya, Allah subhanahu wa ta'ala sema, al-akhillau yawmaidhin ba'duhum li ba'din aduu illa al-muttaqin, wale waliokuwa wakipendana marafiki katika huu ulimwengu, siku ya kiyama baadhi ya wao kwa wengine watakuwa ni maadui, isipokuwa wale waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio urafiki wao utadumu hapa duniani na kesho akhira. Ibadallah,